Mama wangu. Yeze. Haliwa. Jangu wangu. Emele ragawa. Macha ni tengi mbele mshidari. Haba. Macha mshidari cha ni mbele. Haba. Ida po. Tuache yesa tutia. Haliwa mama. Mama nga mama nga bagwe. Tuache yesa tutia. Tuwa haliwa. Dinda, dinda. Sile, sile wako muku wala wangu. Five, five. Chichi. Tuwa wako kumeka. Tumi wala kati. Tuwa gamba tutia. Tuwa wengoko beka. Mwati wengoko. Kasule murilo, kasule murilo, kasule murilo. Tell him balance mo.